ile watu yake kama kama ni kutema atuambie basi mtema pia atakutema Kwa majina ni Esther Kwamboka kutoka kijiji cha Motiritia miti mirefu. Hapa hii security atuna transformer fenye ilichukuliwa jana, mzee wangu aligongwa huku chini, ilikuwa saa 2, akanyanganywa simu, akanyanganywa pesa, license yote ya driving ikachukuliwa, akatolewa nguo, viatu, akakuja na nguo ya ndani peke yake. Hata anaogopa kuingia. Serikali tuwatusaidie, watuwekea transformer ili tukue na security mzuri. Tumenunua makando mpaka tumechoka. Mpaka wengine tumerudi kiushago, tunanua kale kataa kadogo, tunanua mafuta taa, tunaeka sababu ya watoto wadogo. Watoto wanalia usiku mzima sababu ya giza. Watusaidie, asanteni. Kwa jina langu naitwa David Bogwa na ni mkaaji ya Mutrivia Via Sacco. Na hapa tumeishi kwa muda mrefu. Lakini problem ambayo tuko nayo ni ya stima. Hii stima ni mwezi mmoja on and off. Saa hii sasa imewasen, imetolewa. Tuko na shida hapa kwa sababu kama hakuna stima, security hakuna. Barabara ya Mutiribia sijui ni nini. Na kodi tunalipa. Pesa tunalipa ya serikali. Lakini sisi washirikii sisi. Sisi tunaomba tafadhali kwa wale ambao ni wahusika watuwekee hii stima. Saa moja ikifika huwezi kuwa nje. Hii mvua imenyesha, imeharibu barabara yote. Hata saa hii tukipiga simu kwa polisi kuja kwetu kutufikia ni shida. Barabara zingine zote zimetengenezwa moro, sijui tulifanya nani. Ile kitu tulifanya hatujui kwa sababu hakuna huduma tunapata. Kwa hivyo tunaomba tafadhali, for the security purposes, tafadhali tusaidiwe, tuwe na barabara, stima turudishiwe, kwa sababu stima ni kila kitu. Bila stima hakuna, wezi umezidi sasa hapa, kwa sababu hakuna security. Na si ati ni watu wanatoka huko, ni sisi tu wenyewe ambaye tuko hapa. Tunajuana, lakini watu wanajua. Ukiona watu wameanza kuiba kanisa, ujue hiyo eneo imekuwa baya. Katika kanisa hakuna chochote. Lakini watu wameiba kwa manyumba, sasa ile pahali anaona imebakia ni kanisa. Hata sasa tuko na shida. Kwa hivyo mimi naomba tafadhali kama kuna wahusika ambao watasaidia watu ya afya sako Mutiribia, tafadhali wakibio watusaidie. Na ni asanti sana. Kwa majina ninaitwa Samuel Kamau Ngang. Ninasema ilikuwa wakati wa Jumamosi, siku ya Jumamosi, nilifunga duka langu vizuri, nikaenda nikifika pale kwa kona, hiyo mambo ya security mnasikia, ndio mimi ndio niko mmoja wa kuadhiriwa. Kozi nilisikia kofi nyuma yangu ambao sikujua ni nani alinigonga, kofi kanifunika macho. Sasa hata sasa hivi ukiniangalia vizuri macho yangu haioni. Sasa ninataka security iangalie vizuri, na tena ya pili ni barabara. Barabara mkiangalia venye iko na stima hatuna, hata hapa tufanyi kazi vizuri, kila kitu inaharibika ambayo inastahili kutumika na fridge. Sasa hiyo ndio mambo yenye mimi ningesema tuweza kusaidiwa nayo.
Asante. Ah, naitwa Ann Mudhari. Na mimi ni mkaaji wa hii kijiji cha miti mirefu. Ni kijiji ambao tumepitia shida for the last 1 week or so. Stima sinakuja, sinapotea. Na mwisho transformer ikachukuliwa. Mahali hapa ni mahali ni kijiji ambacho kiko na watu wengi. Na njia ambayo inatoka hapa kwenda mpaka moto. Na kuna insecurity. Hata jioni ukitoka kasini. Watu wengi sisi hapa ni wakuhaso. Kuna shida. Tafadhali, wahusika wote. Wakuje tu watusaidie. Kwa sababu hata tunajiuliza, what is the emergency preparedness ya Kenya Power? Kwa sababu wanatakiwa kuwa at least with mitigating measures. Ya kuonyesha ya kwamba at least watu wasikae kwa giza. Juzi hata ukirara, kunanyesha, kuna giza, hata unaogopa. Jambo lile lingine, hii kijiji ni kijiji ya madaktari wengi. Na hata jirani atakuita mtoto akiwa na homa umsaidie, hutaweza kutoka. Kwa sababu hata wewe unaogopa afya ya, unaogopa afya yako. Wengine wamebarikiwa na kafriji. Umeweka chakula, simeosa sasa tunatupa. Kwa sababu hakuna stima. Wengine hata wako na shida ya ugonjwa hata ya sukari, amepewa dawa, inadii dawa inatakiwa kuwekwa kwa fridge. Hakuna kwa sababu fridge hazifanyi kazi. So dawa inaharibika na si dawa ya pesa kidogo na pia hata mgonjwa pia anaumia. Na la mwisho ni tuseme hivi, sisi tunaomba tusaidiwe. Sisi ni Wakenya kama wale wengine, barabara ni baya kutoka pale rami kuenda mpaka kwa tank. Sisi hatujui ni wanani kwa sababu hakuna mtu anatuelewa na shida zetu. Na kwa hivyo tunaomba tusaidiwe. Watoto wetu ambao wako secondary wanatokaka mapema wakienda shule, wanarudi majioni, hata huwezi kutuma mtoto kwa duka saa moja kwa sababu unaogopa. Kwa hivyo watuhurumie tu na ili tuendelee na haso zetu. Sisi ni wapenda amani lakini tuendelee na haso zetu. Na ili tuweze kujenga inchi. Asanteni sana.